Yeah. What's up, my good people, manzee? Hope uko fiti, hope kana kuendea vifiti. Yeah, nimerudi tena challenge nyingine, ni challenge imekuwa ikitrend. Actually, ni ngoma ya Kenya, it's a Kenyan song. So like, ni Nduvu kuu, amefanya kolabo na msanii anaitwa Kishash, na song yenyewe inajiita Kishash. So like, wasi unajua like, sinajua ilikuwa tu festive season manzee, so like, wasi wamechangamkia tikitiki kwa sababu, like, wasi ulia shida Januari. So like, ngoma kutoka like, nikali kwa tuyo ni inaopatia moyo. Na kuopatia moyo, waso kama kuichangamkia manze kwa sababu ni bethe ni ngoma tu kali, yani manze ni mba tu Kishash. Yani, wasi nye unajua tu Kishash manze wanaijua, yani wanairada ni nini umsa likuwa nasema. So like, waso wamechangamkia na wanademua kwanza kuredi hapo hivyo, kumosh of the place. Na najua hii challenge itakubamba. Na ikikubamba wafika tu pale hivyo, fanya na unaweza ni follow pale hivyo kwenye Instagram at the official smoker, TikTok at the official smoker, kwote tu manze. So like, tuende kazi kwa challenge yetu ya leo. Tuende kazi. Manze, sumache kitu ya ni simple hivyo tu manze. Kishash kwa bash. Yani ni rahisi tu yani hivyo. Yani hakuna sijui nini ama nini like. Waso wame mosh up tu fiti manze, waka ni bamba tu yani kitu ya kwanza. Na napenda tu yani vile tu yani wali come through manze. Tuende kwa mse mwingine yani. Nimadiem tu yani shoto walichangamkia. Dhoku ni mbeo babu. Manze, so chekio ni mse mnono manze anachangamkia hiyo challenge yani kishash kwa bash. Yani hakuna mse hazi dance manzi. Hatu kuna kama konde juku, kuna kama mnono aje, unaweza dance. Anyone can dance as long as unajibelieve unaweza. Tuende kwa challenge nyingine. Hawa nasa ya kubitula. Swache kitu ya ni kishash kwa bash. Umisadi ya shafika bash enye yani manze. Swache kia ni vina tu ya ni achangamuka tu ya ni. Tuende kwa challenge mungine tena. Kishash kwa bash. Kishash. Sikiza. Everything you say has a consequence. Anatingisha. Manze. Uwe alifanya tivo virahisi yani visimple. Tuende kwa mwanaume wetu manze mungine. Na mwisho. Katika hii challenge. Alifanya fiti manze ni bamba. Chato nini alifanya manze. Mzino mikocha lingetu ya leo, please subscribe hapo hivyo, like, na share, bye.